Karibuni sana. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka password ya namba kwenye smartphone yako. Moja kwa moja unabonyeza hapa, una slide hapa kwenda juu. Baada ya hapo unaingia kwenye setting ya simu. Unaangalia neno setting kama ile hapo umeliona. Unabonyeza hapo. Ukishaingia hapo unapandisha hivi juu, unapandisha juu, unaingia sehemu pameandikwa security. Ukitoka hapo unaingia kwenye security. Baada ya hapo unaingia juu, unapandisha juu, unaangalia sehemu imeandikwa screen lock. Ukishatoka hapo unabonyeza screen lock. Ukishatoka hapo, kama mwanzo ulikuwa unatumia pattern, inabidi uweke pattern yako. Sisi tunatumia pattern ya N. Ukishaka pattern yako utaingia, zitakuja option mbalimbali. Sasa kwa sababu sisi tunataka tuweke za namba, tutaingia kwenye pin. Hii hapa imeandikwa pin. Tutaingia hapo, itakwambia utapiga next, kisha utachagua namba ambazo 4 ambazo unataka ziwe kama password yako. Mimi nachagua 2525. Baada hapo nitabonyeza neno next. Baada ya hapo nitaambiwa nirudie tena, kwa hiyo na wewe utairudia 2525. Baada ya hapo utabonyeza neno confirm hapo mbele, tunalibonyeza. Baada ya hapo ukirudi hapa, kisha ukaweka lock kwenye simu yako, ukija kuitoa hapa moja kwa moja itakutaka uweke namba. Sasa hapo unakumbuka tuliweka 2525, basi tunaweka 2525. Hapo tutakuwa tumetoa na utaendelea na mambo yako kama kawaida. Asanteni sana, usiache kusubscribe hapo chini. Tunaanza na vitu vidogo vidogo kuelekea vitu vikubwa. Paka mwisho wa siku utajua kuitumia simu yako yote, kisha tutaingia kwenye internet, utajua jinsi ya kutumia settings za internet, jinsi ya kufanya vitu vyote, paka jinsi ya kusoma message za mtu wako bila kujua. Kila kitu tunaenda taratibu kuanzia chini kabisa. Asanteni sana, usisahau kusubscribe hapo chini.